Ndugu zangu, almar'u bi adabihi la bi athwabihi. Msinione nimevaa koti nikafikiria uzuri wa mtu ni koti lake. Nasema la, almar'u bi adabihi la bi athwabihi. Hizi nguo kama hatutokuwa na tabia njema hazitufai kitu chochote. Walmar'u bi fadilatihi la bi fasilatihi. Na mtu huwa ni mtu kwa yale mazuri yake na tabia zake njema, si kwa sababu ana jamaa wengi, ukoo wake ni mkubwa, abadan. Walmar'u bi kamalihi la bi jamalihi. Mtu huhesabiwa kwamba ni mtu kwa ukamilifu wake wa tabia, si kwa sababu ya uzuri wake. Unaweza ukamwona mtu mzuri, lakini akianza kuzungumza harufu mbaya kutokamana na maneno anayoyasema inatoka katika kinywa chake.